Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya waliya ni'mati wa ya kashifa kurbati wa ya sami'a da'wati. Salli ya Rabbi ala rawhi muhujati sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli yawmi wa laylati wa mnahani jami'a raqbati wa ba'd. Ndugu watukufu Islam, tuko katika kukumbushana kipindi chetu kinachojulikana kwa jina Je, wajua. Ndugu babangu, mamaangu, kakaangu, dadangu, je, wajua pindi unapomswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mara moja, Mwenyezi Mungu anakuswalia mara kumi, na malaika nao wanakuswalia mara kumi. Na swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe huwa ni rahma, na swala ya malaika ambao kwamba wanakuswalia huwa ni kukutakia istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na munasaba kama hunu, tunayo swala ambayo kwamba tumepewa zawadi na Mwenyezi Mungu ajalie kabuli. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya waliya ni'mati wa ya kashifa kurbati wa ya sami'a da'wati, salli ya Rabbi ala rawhi muhujati sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli yawmi wa laylati wa mnahani jami'a raqbati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kabuli swala kama hii, iwe ni yenye kutuondoshea matatizo yetu. Kupitia swala kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu, atufungulie riziki zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungamanishe pamoja na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Allahumma ja'alna mimman yuhibbu nabiyyak wa yuhibbu man yuhibbu nabiyyak, uktubna fi diwanil muhibbin lahu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barakatuhu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.